Zimanina omoyo lidaima uzimane Yesu ngozi aliye ingia roho yakiba akanitilia uda nashiba roho nikaya Mungu na moto wa mbingu katika wokovu nilizozipata kwa bure ilipofunga mama kosa na dhambi kwa Yesu mwokozi wa wote nashiba na shima roho kwa raha ya Mungu na moto wa mbingu kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu mwokozi mwokozi aliniondoa porini na tuzwa shambani mwa Mungu na sasa kwangu wanajua la mbingu ninamzalia matunda nashiba roho kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulipoona pata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu mwokozi naona maisha ni yenye maana kumtumikia mwokozi kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli nashiba roho kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimwona pata kukaa kabisa na nuruni Yesu mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Okay, sawa. Niumbwa kwa mavumbi kutoka ardhini tena tarudi ardhini. Bwana wetu Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Naomba watumishi, baada ya watumishi ni familia. Fanyia Mungu kazi, ndio usiku waja, mtumikie Mungu, siku zako zo. Anza mapema sana, dumu mchana kuu, ndio usiku waja kazi. Ima ndio usiku, ndio usiku waja kazi itakwi. Ima ndio usiku, ndio usiku waja kazi itakwi. Ima ndio usiku, ndio usiku waja kazi itakwi.
Fanyia Mungu, fanyia Mungu kazi. Kama kungali tu. Usipoteze usipoteze bure. Siku zako zo. Uyatimize yote. Bila kukosane. Mio usiku waja kazi itaki. Imba mio usiku. Mio usiku waja kazi itaki. Mio usiku. Mio usiku waja wana utu kazi itaki. Fanyia Mungu. Fanyia Mungu kazi. Saya pita mi. Fanya bidii, fanya bidii.